kitabu changu kitabu usoma wangu wajibu kitabu changu kitabu ndani napata majibu kitabu changu kitabu ni maneno ya Wahabu kitabu changu kitabu kina kinga kina tibu kitabu changu kitabu kusoma wangu wajibu kitabu changu kitabu ndani napata majibu kitabu changu kitabu ni maneno ya Mungu kitabu kilo sharia tukifate wa umini kitabu kilo bakia kutujenga kiimani kitabu kilo sharia tukifate wa umini kitabu kilo bakia kutujenga kiimani kitabu chetu yakini na tukipeni thamani maneno ya Rahmani tuyatunze ni moyoni kitabu chetu yakini na tukipeni thamani maneno ya Rahmani tuyatunze ni moyoni kitabu changu kitabu kina kinga kina tibu kitabu changu kitabu kusoma wangu wajibu kitabu changu kitabu ndani napata majibu kitabu changu kitabu ni maneno ya Mungu haki wengi twapotea kuitupa Qur'ani hatujaizingatia na kuiweka moyoni haki wengi twapotea kuitupa Qur'ani hatujaizingatia na kuiweka moyoni madhara tunapitia atutawala shetani jia zake twapupia twaziacha zamanani madhara tunapitia atutawala shetani jia zake twapupia twaziacha zamanani kitabu changu kitabu kina kinga kina tibu kitabu changu kitabu kusoma wangu wajibu kitabu changu kitabu ndani napata majibu kitabu changu kitabu ni maneno ya Mungu Isomwapo Qur'ani kwa mwenye kuzingatia mioyo huwa laini na unyenyekevu pia isomwapo Qur'ani kwa mwenye kuzingatia usomwapo Qur'ani ujira wajipatia anakulipa manani kwa makumi na mamia mwongozo maishani na moyo uno nadhifu dira yetu waumini na maneno matukufu kitabu changu nadhifu kamilifu zote safu kwa mioyo mikunjufu tumrudie Kitabu kina kinga kina tibu kita
kitabu changu kitabu kusoma wajibu. Kitabu changu kitabu ndani napata majibu. Kitabu changu kitabu ni maneno